Hello watu wangu wa nguvu, Veronela hapa naongea, karibuni sana kwenye channel yangu ya Veronela urembo na fashion. Kwenye hii channel utapata video nzuri za urembo pamoja na fashion. Leo ni siku nyingine wapendwa wangu, nimewaandalia video ya maguberi pamoja na mabwaga. Kama mnavyoona ni mishono mizuri sana, sana tu. Karibuni sana wapendwa wangu, subscribe kuona video zangu zote ninazotoa hapa kila siku. Tafadhali like hii video ukipenda, pia share na kwa wenzako na wenyewe wajue Veronela urembo na fashion anatoa video nzuri za urembo pamoja na fashion. Nawapenda sana watu wangu wa nguvu mnao support channel hii, yani hamjui tu ninavyowapenda. Na thamini sana mtu anapoangalia video, ana enjoy, anafurahia, anachagua mshono wake mzuri, kisha na comment hapo chini kwamba mshono yako mzuri sana. Au dada tunaomba ufundishe hiki na hiki, najisikia amani sana. Mtazidi kuwapenda warembo wangu, watu wangu wa nguvu. Karibuni tu enjoy na video yetu. Video ni nzuri sana warembo wangu. Karibuni tu enjoy wote.